best shoes ever. Hello guys, mkwaje, hope mko fit. By the way, mnaendelea poa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana mimi naweza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana siku ya leo by the way nimeona ikiwa fit kabisa. By the way, hiyo ni pongezi sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nguvu na kunipatia pumzi, ndio maana sasa wakati kama huu napumua by the way. So guys, kuko hivi. Mimi by the way mnaniona hivi leo by the way guys, niko na kama mtu niko na wasiwasi hivi, nime tense kiasi cause mliona mtu kuzitokea jana after Salia amekuja pale kwa interview kuleta vurugu pale hivyo ikatokea akaongea shetani yenye aliongea. Mimi nikajam na yeye nikasema kama yeye tazaliwa nifanye nini, nitakinyonyesha basi. Mimi kwenda kumrusha hivyo katokea venye kulitokea. So guys, mimi siko hapa leo ni wa maneno mingi. Leo nimekuja tu na update. So kama dawa zikaenda kwa mwanangu kufika hapa, make sure mfanyeni, make sure mtuma kale kai emoji na umetumia ile comment safi kusema na kwa mimi ndio boyfriend wa bidubu, mimi ndio boyfriend wako. So guys, before tufike kwa update ya leo ambayo inastua kiasi na inatisha kiasi, make sure mfanyeni, make sure msubscribe hapo na usahau kutana na notification bell. So iko hivi guys, venye mlioni ile update ya jana, kuna wasi wengi pale mme comment pale hiyo kitu ichomwe, hiyo jacket ichomwe mara nini nini. Okay, sawa, venye mliambia Levyne pia lazima angefanya kulingana kama nyinyi wana family mmefanya nini mmesema. So pale hivyo tukaitwa kwa interview na kitu kama hiyo tungefanya kama nyinyi wana family mnafanya nini mnashuhudia. Unaona? So tumekuwa pale mimi, Richie na nani na Obina na Levyne. Tukiwa pale hivyo tukaongea kiasi, tukabadilishana mawazo kiasi hapo hivyo. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kikatokea na ambacho kimestua kabisa, wakati Obina alituambia hiyo jacket set fai kushika. Unaona, yeye ndiye anafai kushika peke yake. So ikawa ametuletea jacket pale hivyo, tunafaa tuchome. Levyne akaimwagia ni anointing water. Kuimwagia anointing water tunao tu jacket na move. So hapo ndio uoga mimi maanza kuniingia. Mimi nikasema mimi sitaichoma richila kina richa kafanya nini, akasajeza kufanya nini kuichoma. Wakati Obina amenua hiyo nini hivyo anataka kuichoma richiko utakutoa nini kwa anatoa nini kwa nini anakisha anataka kuichoma. Mesajabu ya Musa kabla tujaona ya Firauni, maana hata mimi nimestuka kabisa kuona Sali anatokea na kufanya nini kuchukua ile jacket. Na kitu ambacho kimestua kabisa mimi kwa wakati ambao naongea saa hii, ama vile nilimuona jana Sali sikumuona akiwa na Pembe, lakini siku ya leo Sali ametokea na kuchukua jacket, na Sali mwenye nimeshuhudia ana Pembe. So guys, kitu ambacho kimenistua kabisa, yani mimi hata venye niko hapa hata sijui niseme nini. So guys, mimi nasaki tu niongee tu sana kwa update ya leo. Ni tumetry kuchoma jacket ambayo mlisuggest ichomwe, ambayo nyesali jana nilimrusha akageuka kuwa hiyo jacket. Lakini after tunataka kuchomea jacket, Salama jitokeza na akiwa na Pembe na akachukua jacket na kudisappear nayo. So guys, ni kubaya, maombi tu hapa hivi. Sitaki niongee mingi kuzidishia hapo hivi. Mnajua tupe tunapatana kwa update full kabisa ni pale kwa Levyne. Na kama dawa, before utoke hapo hivi, make sure ufanyani, make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kutana notification bell. Nikimalizia sikutani usemaje, mimi